Hello guys, leo ni siku nyingine ambayo ninakwenda kukufundisha trick nyingine ambayo ni nzuri sana, lakini nitatumia leo hii app ya 310. Tumia hii 310. Nilishawahi kufundisha kuhusiana na hii, kwa hiyo nitaitumia hiyo 310 scores kwa ajili ya kuweza kukufundisha hiyo trick ambayo nitakupa leo. Manake nitakufundisha kupitia hii app na nitakwenda kukuonyesha tayari game ambazo mimi nimeshazichagua, ambazo ziko safe kwa ajili ya kustake. Sawa. Kwa hizo odds na kushauri pia uweze kuzitumia kwa sababu zitakusaidia, zitaweza kukupatia income endapo ukizitumia hizo odds. Na hizo odds na kwenda kukuonyesha zikiwa katika app ya Sportbet. Lakini pia unaweza ukahamisha ukaweka kwenye app ambayo wewe unapenda kutumia kwa ajili ya kutabiri game. Yote ni wewe. Kazi yangu ni kukuletea tu vitu vizuri viweze kukusaidia. Kitu kingine pia acha wakati na kuonyesha trick, basi kuna baadhi ya maelezo nakupa. Hizi ni game ambazo zimewekwa kwa ajili ya leo, lakini mimi ninakwenda kuchagua game kutoka kwenye hii German DFB. Nachagua game hapa moja, nachagua yenye kigezo ambacho mimi nahitaji. Nakuja tena kuchagua game, nitakuja kuchagua Italia Serie A ambayo ni hii Italia Serie A. Sasa labda nianze na hii Italia Serie A. Hapa naangalia kuna game ya Lecce versus Hellas Verona. Ngoja tuangalie hii game, nikaanze kukuwekea mfano kwenye hii game ili uweze kuelewa zaidi. Kupitia hii game nilipoifungua hapa, tunaona hii app imetupa maelezo yafuatayo kwamba huyu ameshinda game 5 mpaka sasa hivi. Game moja imetoa draw na asilimia yake ni 13, lakini huyu ameshinda game 2 na asilimia yake ya ushindi ni asilimia 25. Yaani manake kwa hizi game 5, huyu game 5 amecheza na ambazo ameshinda game 5, lakini kwa game hii ana asilimia 63 kushinda hii game, na asilimia 63. Sasa kama ana asilimia 63, sisi hatuendi kutabiri huyu anakwenda kushinda, wala hatuendi kutabiri ashinde au asuluhu. Nataka nikupeleke kwenye option, safer option that can help you to make a win. Okay? Sasa hilo eneo gani ambalo litakuwa ni safe sasa kwako wewe kwenye hii? Acha nikuonyeshe na game nyingine, afu nitapeleka kwenye zile game nilizozigua, nitaonyesha ni option gani nimeichagua. Lakini kumbuka nilicho hakikisha iwe kwa asilimia 60 ya ushindi. Hakikisha amepewa asilimia 60 ya ushindi. Hapa acha tuangalie hii game hii RB Leipzig. Hebu tuangalie hii game tuone tuone kuna kupoje. Okay, kama tunavyoona hapa mwenye asilimia kubwa ya kushinda anaonekana ni huyu ST Paul, ndo mwenye asilimia kubwa ya kushinda. Unaweza usielewe hii app, lakini hii app
mimi nakwambia ielewe, kwa sababu hii kwa RB Leipzig ni ngumu sana kwake, na ndio maana umeona hawa wamesema hii ina 60% ya kushinda. Kwa hiyo ukiona ina 60% kwenda juu, lakini nzuri zaidi ya 60% kama unayoiona hapa, basi hiyo unakwenda kuichagua moja kwa moja kumpa huyu mwenye 60% goli moja. Unampa goli moja, haijalishi inakuwa ina odi ngapi, unampa goli moja. Sasa acha nikakuonyeshe sasa huko ndani. Kwa mimi hapa nimechagua game mbili tu, nimechukua hizo nimezichambua tu hizo mbili. Nimeona zinanitosha kabisa, zinanitosha kabisa kama unavyoona hapo. Acha nikuonyeshe. Nimechagua goli moja wa away, nimechagua goli moja wa away. Odi yake ndo hiyo 1.58 na 1.47 kupata goli moja. Yes, anaweza kapata goli kwa sababu hizi game mara nyingi zinakuwa ngumu sana kwa hawa majiant. Zinakuwa ngumu kwa sababu, kwa mfano niweke mfano wa hii huyu St. Paul. St. Paul hii game kwake haendi kama ni mkubwa, anakwenda kutafuta alama. Kwa hiyo kama anakwenda kutafuta alama, manake ana uwezekano mkubwa kuipata hiyo alama, kwa sababu hawa huwa wanapuuzia sana hizi game. Yaani hizi game huwa wanazipuuzia sana, wanawekaga wachezaji ambao hawapatagi nafasi. Kwa mfano kama RB ataweka wachezaji ambao hawapati nafasi. Kwa hiyo ile inatoa option kwa hawa St. Paul kuweza kushinda hii game. Na kama hata shinda, basi atapata goli. Kama hata shinda, lakini basi atapata goli. Yaani ndio maana yake. Na ndio maana umeona kwenye ile app imetengeneza kabisa kukueleza kwamba asilimia ya yeye kuweza kushinda ni 60%. Sasa unapoona timu imepewa 60% ya kushinda, hiyo ni asilimia kubwa mno. Asilimia kubwa mno. Kwa hiyo only 2 games and I have 2 odds. Pekee ni timu mbili, lakini nimepata odd 2. Lakini unaona wanajaribu kushusha kila muda, unapozidi kwenda wanajaribu kushusha hizi odds. Ni kuona kwamba tayari mambo yanaweza kwenda sawa sawa. Okay, kwa hiyo hii itakusaidia sana. Sorry for the noise, my baby is singing. Okay. Hapa guys, acha nikupe booking code hii ambayo itaweza kukusaidia mkeka huu wa leo. Na hii basi kama utaitumia, basi utaona hizi games zitakavyokwenda na matokeo yako. Kwa hii itakuondolea mashaka pindi pia nikileta strategy nyingine, hiyo itakuondolea mashaka. Hii ndio booking code ambayo unaiona hapa 136CB4. Hii ndio booking code yetu. Kwa hiyo unaweza kaitumia hiyo. Don't worry. Guys, kama wewe ni mgeni kwenye channel hii pendwa, basi uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kuweza kupokea notification pindi nikipost video yoyote, basi utakuwa wa kwanza kabisa kuweza kupata. Thank you. Thank you.